ni mchezo ambao unapendwa duniani kote katika mchezo wa soka kama unavyoweza kujua, na ni mchezo ambao umejikusanyia mashabiki wengi sana, mtazamaji wa Azam FC TV. Na kama unavyoona, tuko hapa katika uwanja wa Chamazi Complex ambako mazoezi ya timu ya Azam yanaendelea kujiandaa na raundi ya pili ya ligi kuu ya Tanzania bara pamoja na mashindano ya kimataifa, nikimaanisha mashindano ya kombe la shirikisho. Azam ni kati ya timu moja ambayo itashiriki katika mashindano hayo ikiwakilisha Tanzania katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo tuko hapa, na kama unavyoweza kujionea, haya ni mazoezi ambayo yanaendelea kwa wachezaji ambao hawakupewa ruksa kwa sababu hawakuwemo katika vikosi vya timu ya taifa. Lakini kikubwa ni kuangalia Azam FC TV show ili uweze kujua mambo mengi ambayo tumekuandalia katika show yetu ya leo. Mahali hapa ndio ambapo utapata taarifa zote za timu ya Azam ambazo zinaendelea na zinajitokeza. Kwa hiyo angalia Azam TV show. Lakini kabla hatujasonga mbele, tupate Azam Kola. Naitwa Saidi Kilumanga kwa niaba ya Isa Didi pamoja na Sera. Azam Kola. Mtazamaji wa Azam FC TV show, meneja wa timu ya Azam Jemedari Kazumari Saidi amesema kikosi cha Azam FC kinaendelea vyema na mazoezi ya kujiandaa na ligi kuu ya Tanzania bara kwa duru la pili, michuano ya kombe la mapinduzi pamoja na mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Jemedari amesema kikosi cha Azam tayari kimeshaanza mazoezi kwa takribani wiki ya pili hivi sasa, wakiwa bado tu wachezaji waliokuwa katika timu ya taifa iliyokuwa ikishiriki mashindano ya challenge kujiunga na kikosi hicho wiki ijayo. Tukiwa katika wiki ya pili ya mazoezi, kuna maongezeko ya wachezaji tunayategemea kwanza kwenye wiki hii, lakini pia tangu wiki iliyopita mwishoni mwa wiki aliongezeka Brian Omonyi ambaye alikuwa na program ya therapy ya mguu wake ambao umekuwa ukimsumbua tangu msimu ulivyoanza. Kwa hiyo alijoin tangu mwishoni mwa wiki. Lakini wachezaji wa timu ya taifa waliokuwa timu ya taifa ya Zanzibar, Zanzibar Heroes, watajoin timu Jumatano, na wale ambao walikuwa katika timu ya taifa ya Tanzania bara wataripoti Jumatatu tarehe 23. Kwa hiyo unaweza kuona tumeongeza mtu mmoja na tuongezeka watatu kwa wiki hii, na wiki ijayo tutaongeza wachezaji wanane. Kwa mazoezi yanakwenda vizuri mpaka kufikia hapa leo, ameongezeka huyo mmoja na wengine kashakuta tunatarajia wataongezeka mwisho wa wiki. Tutaanza wiki nyingine timu itakuwa imekamilika. Mipango ni kwamba kwanza baada ya mwalimu Joseph Morris Omogi kusaini mkataba, aliomba ruksa kwenda nyumbani kwa wiki mbili. Kwa hiyo atarejea tarehe 20 Ijumaa rasmi kwa ajili ya maandalizi ya kwenda kulitetea kombe la mapinduzi, ambapo mwishoni mwa mwezi tutakwenda Zanzibar kama ilivyo ada kwenye mashindano ya mapinduzi. Lakini atakavyorudi atakuja na program iliyotimia. Nadhani malengo yetu sisi yako pale pale. Goal yetu kubwa ni kutoka kwenye nafasi ya pili kwenda ya kwanza. Kwa hiyo na ndo maana tumefanya mapinduzi ya mabadiliko yaliyotokea ili mradi goal ya klabu ifikiwe, na tunaamini mtu aliyokuja atatufikisha pale ambapo klabu inataka ifike. Kwa hiyo amekwenda, atakaporudi atarudi na silaha zake zote ambazo zitatufanya sisi tufikie malengo yetu. Na katika maandalizi ya mashindano ya mapinduzi, tukiwa kwenye mapinduzi ni maandalizi ya ligi ambayo pia ni maandalizi ya CAF Confederations Cup itakayoanza mwishoni mwa mwezi wa pili. Ni kweli kuna sura mpya. Kuna kona Ismail Muhammad amesajiliwa kwenye dirisha hili dogo akimbadilisha beki wetu kutoka Kenya Jokins Otieno Atudo ambaye alikwishamaliza mkataba na club. Tukaona
tukashukuru kwa mchango wake, na tukaona katika eneo letu la central defenders ambalo Tudor alikuwa akitumika halina mapungufu sana kiasi cha kuhitaji mtu lazima atoke expert kutoka nje, kwa sababu tuna Agre Morris, tuna Said Moradi, tuna David Mwantika, tuna Lakson Kakolaki. Utakumbuka kwamba wakati ya Tudo anaingia, Moradi na Agre hawakuwepo kwenye timu, walikuwa katika kipindi kile ambacho kulikuwa na matatizo kidogo. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima tuwe na central defender ambaye anaweza akakopa na Mwantika, na ni kweli alikuja Atudo na kazi ilikuwa nzuri. Lakini tena walivorudi Moradi na Agre, hakukuwa na sababu kubwa sana kuendelea kuwa na mtu wa nje ambaye anaweza kaudumu kwenye hiyo nafasi. Kwa hiyo ni yeye Atudo ametoka, ameingia Kone ili kuimarisha safu yetu ya ushambuliaji, ni Mwevel Coast. Tunadhani na kuamini kwamba anaweza akashirikiana vema na John Boko, Kiprecheche, Ncha na wengineo katika kuiletea timu mafanikio, especially kutafuta magoli. Najua ni eneo ambalo tunapata tabu sana. Lakini pia huo ndo usajili makini na serious registration tulofanya. Zaidi ya hapo ni kwamba kuna wachezaji wetu wadogo wa timu ya under 20 ambao wamepewa mikataba mipya. Yuko Mange Chagula, yuko Eric Yaule, yuko Gadan Michael na Ahmad Juma. Lakini Eric Yaule na Mange Chagula pia tutawapeleka kwenda kuhudumu kwa kipindi hiki cha raundi ya pili ya ligi daraja la kwanza katika timu ya Polisi Morogoro. Waliobaki ni wale ambao wakina Kimwaga walikusha panda, na kuna Bryson anasogea juu, kuna Sale anasogea juu pia. Huo ndio usajili tulokuwa nao, na kwa sababu mwalimu aliopo amenielefika sasa ameonyesha kutaka kuilink timu kubwa na ndogo kutumia kitalu chetu cha kuzalisha wachezaji cha academy, atakuwa na link wachezaji wake wa under 20 na timu ya kubwa. Huyo tutakuwa tuna shida sana, atakapoona kuna tatizo anachukua chini, wanaziba nafasi, maisha yanaendelea. Tunahitaji kulibakisha kombe la mapinduzi. Lakini pili, tunahitaji kuvuka pale tulipofika mwaka jana katika CAF Confederations Cup. Utakumbuka kama mwalimu huyu ambaye yupo akiwa na timu ya Sila Leopards aliyapo ubingwa CAF Confederations Cup, msimu uliofuata akawapeleka hadi quarter final ya CAF Champions League. Kwa tunadhani na kuamini kwamba kwa uzoefu wake huo na aina wachezaji waliopo na amewaangalia, amesema ni kuna sehemu ndogo tuza kurekebisha, tunaamini kwa hiyo tutavuka nafasi ambayo tulifika mwaka jana. Tulikaribia kidogo kuingia kwenye mtoano baada ya kutolewa dakika za mwisho na AS FAR Rabat, na ilienda baada ya kukosa penalti ya dakika 90. Lakini kama tulivyosema kwamba katika baada ya kuwa runners up misimu miwili mfululizo, tunahitaji kuwa mabingwa wa nchi, na tunaamini kwamba tutakuwa mabingwa. Kwa hiyo malengo yetu ni kuretain kombe la mapinduzi, kuvuka raundi tuliofika mwaka jana katika CAF Confederations Cup ya kwa uchache iweze tufike nusu finali au kuwa mabingwa. Lakini zaidi katika ligi ya nyumbani tuchukue kikombe, kwa sababu tushakuwa washindi wa tatu mara mbili, washindi wa pili mara mbili, kilichobaki ni kuwa mabingwa. Ya mashabiki wa Azam nachoweza kuwaambia ni kwamba waendelee kuisupport timu yao, waendelee kuishi kwa matumaini kwamba wakiamini klabu yao ina mipango na mikakati ya dhati ya kuendelea kuifanya kuwa timu bora katika nchi hii kama ilivyokuwa msimu uliopita kwa vigezo vya CAF na FIFA. Azam ilikuwa ndio timu bora ikifuatiwa na Simba. Lakini pia kufikia malengo ya klabu, tutakapofikia malengo ya klabu, let's say kuwa mabingwa, kucheza za CAF Confederations Cup katika finali na kuretain mapinduzi, maana yake kama klabu imefikia malengo, washabiki wetu wanatakiwa wajivunie klabu yetu. Kwa hiyo wawe na imani kwamba tutafikia malengo, waendelee kutusupport, waamini kama mwalimu Omog ameshika amechukua pale ambapo mwalimu Stuart ameitoa klabu na kuifikisha, na kutoka hapa sasa tumempata mtu ambaye tunahisi ni sahihi ataitoa hapa ilipo kufikia malengo ya klabu. Wasikate tamaa, waendelee kuishabikia timu, na waamini malengo yetu tuliowaambia yatafanikiwa. Hiyo
katika uwanja wa Azam Complex bado ni kwamba katika uwanja huu kuna marekebisho ambayo yanaendelea katika sehemu ya majukwaa. Na mtazamaji wa Azam FC TV show, ni kwamba sehemu ya majukwaa kwa hivi sasa ni sehemu ambayo inawekwa viti. Hapo awali katika majukwaa haya hakukuwa na viti, na tayari kuna sehemu ya kwanza tumeshaona mapaa yakiwekwa. Na kama unaweza kuona, hii ndo sehemu ya mfano ambavyo jinsi viti vitakavyoweza kuwepo hapa vitakavyokuwa vikikaa. Na watazamaji ambao watakuja katika eneo hili basi watakuwa wakikaa, na kama unaweza kuona hivi ndio viti vyenyewe na ambavyo vitakuja kufungwa sasa, marekebisho ambayo yanaendelea kwa hivi sasa. Na hii inakuonyesha tu kwamba jinsi itakavyokuwa, na sehemu moja ya kitu watakuwa wanaweza kukaa watu wawili. Ni marekebisho kiukweli ambayo yanastahili kufanyika, na yatakuwa ni ya level nyingine sasa baada ya hapo awali kuwepo kwa kukaa kama sehemu ya mabenchi, lakini sasa viko viti vya kisasa kabisa ambavyo vinakizi viwango vya kimataifa. Kwa hiyo hebu muangalie msimamizi wa uwanja huu anavyoelezea marekebisho haya. John Fute, yeye ndo msimamizi, akielezea sehemu ya marekebisho ya awamu ya kwanza. Sasa uwanja wetu wa Azam Complex upo katika marekebisho. Tukiangalia hapa nyuma kwetu, awali palikuwa na jukwaa dogo hapa ambalo liliezekwa, lakini upande wa pili huu ulikuwa uko wazi tu, ulikuwa hujaezekwa. Kwa tunataka tufanye marekebisho yote kuanzia pale mwanzo mpaka pale mwisho, tuwezeke paa kama unavyoliona pale, ili tuweze kuwa na sehemu kubwa na kuweza kuboresha mazingira ya uwanja wetu. Pili, tunaweka viti hivyo ambavyo vya hali ya juu ili kuweza kuleta mandhari nzuri ya uwanja wetu hapa na kuweza kuwa ni kivutio tosha cha michuano mbalimbali itofanyika hapa Tanzania na nje ya Tanzania, watakao kuja hapa nchini kama uwanja wa Azam ukitumika kama kituo cha kuchezea mpira. Kadhalika pale awali tulikuwa tunatumia viti. Tulikuwa hatuna viti hapa. Tulikuwa tunakaa katika mabao tuliyokuwa tumeweka. Tulikuwa tunakaa katika mabao yetu hapa, lakini kwa hivi sasa tumeboresha kidogo, tunaweka viti. Ni mwanzo tu wa uendelezaji wa eneo hili ili kuweka mandhari ambayo inatakiwa kwa watu hata katika soka letu la Tanzania, ili uwanja wetu uweze kuvutia watu mbalimbali, timu mbalimbali kuweza kufika hapa na kutamani kucheza mechi yoyote hapa. Vile vile hapa tumeanza, lakini kadri siku tutazidi kusogea mbele tutazidi kuboresha uwanja kuzunguka kote. Awali tulianza na paa hapa, hivi sasa tunaendelea, tunakamilisha hapa. Mwenyezi Mungu akijalia, nadhani tutaweza kwenda upande mwingine na mwingine. Hiyo yote ni kuweka uwanja wetu kuwa katika hali nzuri. Pili, pale nyuma pana lile jengo lile changing room. Awali tulikuwa tunatumia lile kule. Kuna vyumba vyetu vilikuwepo kule, tulivigawanya vyumba kama vitano ambavyo vilikuwa vinatumika awali kama changing room. Timu zikifika zinafikia upande ule kule, zinaingia pale, zinabadilika, wanaingilia pale kuja uwanjani. Lakini kwa hivi sasa wataitokea kule nyuma, gari itapita kule nyuma, wataingia moja kwa moja katika vyumba hivi hapa. Jengo ni la kisasa kabisa kama mnavyoweza kuliona, linavutia, ukumbi wa mikutano umo ndani, kila kitu kimo umo ndani. Kicho ni fresh zaidi hasa ni zile changing room, away team, home team. Imeboreshwa kama Ulaya na iko vizuri zaidi, imetulia, sijapata kuona. Yote hii ni mahanzali ya kuweza kuifanya Azam kufika katika nyanja za kimataifa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunashukuru wadau kwa sababu kutunga mkono ndo mafanikio yetu haya. Hali kadhalika timu yetu inapofanya vizuri na sisi ndo tunafanya vizuri, na maisha yanazidi kusonga mbele. Na kuna utaratibu mwingine unaendelea kufanyika wa maboresho ya hizi taa. Maboresho ya hizi taa. Hizi taa kidogo tunazimodify. Yani tunaziboresha zaidi ili ziweze kukizi ile haja ya kimataifa. Haja ya kimataifa. Na uwanja wetu tuweze kutangaza vema. Na imani tumeshajitangaza, lakini bado hatujafikia ile nyanja tunayohitaji. Hii ndio Azam Complex Stadium. We'll be right back.
Azam Cola. Mtazamaji wa Azam FC TV show, katika kazi za kila siku katika uwanja wa Azam Complex ambazo zinaendelea kwa taratibu zilizopangwa, moja ya kazi ni usafishwaji wa uwanja wa Azam wa nyasi za bandia. Pale tu ambako mazoezi humalizika, basi gari maalum la kusafisha uwanja huingia uwanjani na kuanza kusafisha uwanja huo kwa kutumia mashine maalum ili kuweza kuweka level sawa kutokana na kutumika wakati wa mazoezi ama mechi. Mtazamaji wa Azam FC, katika kuhakikisha kwamba kilicho bora kinadumu na kuweza kuwa na ufanisi wa kufanywa kazi kwa muda mrefu, basi lazima kiangaliwe na kufanywa tathmini pale kinapokuwa kimetumika. Kama unavyojionea mashine maalum ya kusafisha uwanja wa nyasi bandia ikiendelea kufanya kazi yake mara baada tu ya mazoezi ya asubuhi ya wachezaji wa timu ya Azam yalipomalizika, gari hiyo ikaanza kusafisha uwanja huo na kuhakikisha inaweka level moja. Ubora wa kitu chochote ni utunzaji na uangalizi wa hali ya juu. Hivyo, katika kukitunza na kukithamini, uwanja huo wa nyasi bandia umekuwa ukipewa matunzo ya hali ya juu katika kuhakikisha kwamba unakuwa bora na wenye kudumu kwa muda mrefu. Wa Azam FC TV show. Kila mwezi katika timu ya Azam kuna wachezaji huwa wanazaliwa. Kwa hiyo katika mwezi huu wa 12 ni wachezaji watatu, Kipre Cheche, Brian Omoni pamoja na Kipe Belu ndio wamezaliwa katika mwezi huu. Kwa hiyo watakata keki hapa na kualisha wenzao kwa ajili ya kusherehekea siku yao ya kuzaliwa katika timu ya Azam FC. Sasa hizo zoezi. Asante sana Azam TV. Asante sana Azam TV. Birthday to you. Happy birthday. Happy birthday dear man. Happy birthday to for today it was my birthday, me and my brother, and then we are very happy. We didn't expect something from Azam TV, but they surprised us. We say thank you to Azam TV for this cake, and then you say also thank you to all the team, the staff, the player for what they're doing for us today. Very thank you to Azam TV. Today I'm very happy to see my friend. They make a big surprise for us. We didn't expect to see this cake after training. For me, everyone was forgetting about our birthday today. But it's very good when you see something like that, you see the people think about you. So we are so happy, say thank you to all the Azam staff, Azam TV and Azam Football Club. And for the next year, you expect to get the trophy of champion. Thank you. I'm very excited today. The team has celebrated our birthdays. The people who have birthdays in December. Confidence-wise, it's good. It's good for us. We expect to do well this time around because we want to win the trophy. Mtazamaji wa Azam FC TV show. Sasa tuangalie mshindi wetu wa jezi aliyeweza kujibu swali kwa usahihi kutokana na swali ambalo tuliouliza
katika kipindi kilichopita. Kwa jina naitwa Thabit Ramadhani Thabit, mkazi wa Ubungo External, Dar es Salaam. Nifanikiwa kushinda kuchukua jezi ya Azam baada ya kushinda swali lililoulizwa kocha mpya wa timu ya Azam, ambaye anajibu kuwa anaitwa Joseph Marius Omog, raia wa Cameroon. Na washauri pia watu wengine washiriki, make mimi nilitokea tu kama bahati, sikujua kama nitashinda. Niliamua tu kujitolea kushiriki basi nikashinda. Huyo ndo mshindi wetu wa jezi kwa kipindi kilichopita baada ya kujibu swali kwa usahihi. Swali la wiki hii: Azam ni bingwa mtetezi wa mashindano ya Kombe la Mapinduzi kwa msimu uliopita. Tuambie, katika finali timu ya Azam FC ilicheza na nani? Azam ni bingwa mtetezi wa mashindano ya Kombe la Mapinduzi kwa msimu uliopita. Tuambie, katika finali timu ya Azam FC ilicheza na nani? Okay, mtazamaji wa Azam FC TV show, kama ulivyoweza kujionea wachezaji wa timu ya Azam baada ya kumaliza mazoezi wakajumuika kwa pamoja katika kukata keki na kuweza kula ili wakisherehekea kuzaliwa kwa wachezaji watatu wa timu ya Azam FC katika mwezi huu wa 12, Brani Omoni, Kipre Cheche pamoja na Kipre Baru. Kama ulivyoweza kujionea wakiwa na furaha kweli kweli, kila mmoja amekuwa ameshangazwa kwa sababu hakuna aliyetegemea kitu hicho ambacho kimeandaliwa na crew hii ya Azam FC TV show. Lakini nikwambie tu ndio utaratibu ambao utakuwa ukienda, kwamba kila mwezi wachezaji ambao watakuwa kizaliwa basi kutafanyika kitu ambacho kitaonyesha kuwathamini wachezaji hao. Kwa hiyo sisi katika uwanja huu wa Chamazi hatuna cha ziada mpaka wiki ijayo. Kwa niaba ya Sela na pamoja na Isa, mimi naitwa Saidi Kirumanga, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata. Asanteni. Azam Cola.